Tarehe ni 17 mwezini wa Februari mwaka wa 2024 mechi ni Ulinzi Stars wakiwa ugenini dhidi ya Posta Rangers. John Kamau anakuja na kikosi ambacho mabadiliko manne yanafanyika hapa, lakini kikubwa anajua pia naye kwa upande wake mwalimu Anthony Modo Kimani anakuja akiwa amefanya mabadiliko mawili kwa mchezo uliotoa sare dhidi ya vijana wa Gor Mahia. Timu zote mbili zikaingia uwanjani hapa kuhakikisha kwamba ni kuzitafuta alama tatu mchana wa Jumamosi hii. Tazama hapa walivyotangulia hapa vijana hawa wa Ulinzi Stars kutafuta bao la mapema kabisa. Kushoto leto moja cross kichwa chake Boniface Mushiri hapa voyoni, kichwa ambacho tungezungumza mambo mengine. Ilikuwa ni mpira mzuri kabisa kutoka kwa mchezaji Alex Masinde kumwangalia mchezaji Boniface Mushiri, akapiga kichwa paraza nusra, mpira utumbukie ndani ya kamba za vijana Posta Rangers. Lakini hapa anasema kwamba Mushiri pia hakumakinika zaidi kwa sababu alipiga moja kwa moja. Posta Rangers wao wakawa zaidi ya kulinda pembezoni huko yake na Mudheli. Cheza mchezo wake wa kwanza, jaribu kumsalimia huko mlinda mlango John Jau, lakini John Jau akaonyesha hadi kufikia sasa kwa nini amejiwekea clean sheet 10 za ligi kuu taifa Kenya. Tajriba kubwa kutoka kwa Njao, anaupangua mpira ule, ulikuwa ni mpira wa madhara kweli kweli kutoka kwa mchezaji huyu Yakin Mudheli ambaye anapiga mchezo wake wa kwanza ndani ya Ulinzi Stars. Cross ikaletwa kaiwahi ngoma kabisa Oliver Maloba, lakini mkono wake Chanel Makwata ukaweza kutoka sehemu ilipo, akaweza kumsukuma Oliver Maloba. Chanel Makwata kiangalia mkono wake, na hapa ni penalty Felix Oluoch, penalty ya kifunde, anafunga bao lake la pili msimu huu, lakini penalty kupiga mguu kushoto anasema kwamba ni ngumu kwa walinda lango kuweza kufuata. Ameonyesha utulivu mkubwa mchezaji Felix Oluoch, kumwadhibu kocha wake wa zamani Anthony Modo Kimani, kipa na kwenda sehemu ambayo ni sio sahihi. Ulinzi Stars kwa bado wanajaribu kuweza kujileta mchezoni. Cross kwa mara ya pili, mlinda mlango John Jau anaweza kuweka nje. Makosa ambayo wanayofanya hapa ambao wameyafanya Ulinzi Stars FYO ni kwamba cross zao wanapiga moja kwa moja alipo. Mwangalie Leshan Motian alipo, cutback nzuri, angalau angepata goli. Kiukweli wanajipata katika sehemu nzuri. Yakin Mudheli alihitajika tu kupiga mpira nyuma mabeki wa timu. Boniface Mushiri hapa anafanya kazi ambayo amezoea kuifanya. Ilikuwa ni jaribio zuri kabisa kuweza kumsalimia mlinda mlango John Jau, lakini ukiangalia hapa John Jau kwa mara nyingine tena anasimama tisti, kuna michuma mitatu. Wow, ufundi mkubwa kutoka kwa mchezaji huyu Boniface Mushiri, amekuepo kwenye shughulini asilimia 100 kwa upande wa Ulinzi Stars. Mushiri zaidi ya kupiga mafatake, Makwata kama amemuona vizuri kabisa pale kwenye kijisanduku alikuwa ameingia hila resimi nguvu mpya, lakini mlinda mlango hapa tena John Jau anasimama imara. Hapa John Jau alikuwa makini kabisa kuona ule mpira wa Chanel Makwata na kudaka maridadi. Ilikuwa nusura tu kidogo mchezaji Hilal Simio awadungue hawa Posta Rangers. Jafar Mondi pia naye nguvu mpya, jaribu kuweza kupenyeza mipira pembezoni kushoto, lakini kikubwa kabisa hii hapa kwa mara nyingine tena Javan ikapigwa cross mlinda mlango akaweza kupambana nayo, lakini hapa mambo mengi akiwa anafanya kwa wakati mmoja. Tazama Boniface Mushiri, mguu wake wa kulia shule kwenda vizuri, mguu wake wa kushoto hapa unaweza ukasema kwamba angejaribu kupiga mbali basi angemsalimia John Jau. Bila shaka Mushiri alikuwa katika sehemu sahihi, na makosa kiulinzi kutoka kwa Posta Rangers hapo angemakinika ingelikuwa nzuri. Hii hapa ni nyingine ya Boniface Mushiri, lakini bado akasimama kidede ya mlinda mlango John Jau, anampatia ugumu sana hapa Boniface Mushiri. Kila kitu Mushiri fanya sahihi, lakini lazima aweze kumlaumu John Jau. Hii hapa ilikuwa nafasi nyingine kwa upande wa timu hii ya Posta Rangers. Cross ikapigwa nzuri, akapangua mlinda mlango wa Nyika, lakini mwisho siku mbele yake Jackson Masharia akaweza kushindwa kuweza kuweka ule mpira. Utampongeza kishimo na kipa wa Nyika ambaye amepangua mpira, lakini mwisho siku hakumakinika ipasavyo mchezaji John Masharia.